korona, korona. Lakini ninamshukuru Mungu kwa maana kila taifa limechukua uzito wa kwake. Amen. Ukienda kwenye inchi za Italy, siku zote kiongozi mkuu wa Italy ndio anafanya nini? Anaongea, aongee mtu mwingine. Achana na mambo ya mtandao, wewe sikiliza tu viongozi. Amen. Ukienda Spain wanaongea ni wanani? Viongozi. Amerika kila siku hiyo task force ambayo inapambana na coronavirus anaongea kiongozi wao, Rais Donald nani? Trump. Trump aongee kwa ajili ya dunia, anaongea kwa ajili ya nini? Ya Amerika. Na yeye anataka Amerika iwe salama. Amen. Na ndivyo ilivyo vivile. Ramaphosa South Africa anaongea juu ya nini? Ya South Africa. Eh, Zimbabwe nao hivyo hivyo. Ukienda Kenya, Uhuru Kenyatta anaongea kwa ajili ya nani? Ya Kenya. Yoweri Museveni anaongea kwa ajili ya Uganda. Kagame anaongea kwa ajili ya Nyarwanda. Nkurunziza Burundi anaongea kwa ajili ya nani? Karuni. Na ndivyo ilivyo Tshisekedi anaongea juu ya Wakongomani. Na hapa Magufuli anaongea juu ya Watanzania. Sema sasa nataka ni tafsiri. Haleluya. Kauli ya kiongozi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Usijaribu kwenda katika njia kwa sababu kwenye hizi nchi nyingine zote uoga umekuwa ni mkubwa nini? Sana. Na statement ambayo aliyotumwa amezungumza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alisema neno moja, jamani tusitishane. Ameiona hofu ya dunia. Na siku zote maana yeye Magufuli amesimama kama ndio Nebuchadnezzar. Na ndio Mungu anampa ndoto juu ya nchi. Na watawala ndio wanapewa ndoto juu ya nchi zao. Na aliona hofu iliyoko juu ya watu ambao Mungu amempa dhamana kuwaongoza. Akaona wanahangaika. Amen. Kila mmoja anaenda kwa njia nini? Njia yake. Mitandao nayo inaongea jinsi inavyo nini? Inavyotaka. Kama kiongozi aliyepewa dhamana na Mungu kulisaidia taifa hili, akatoa kauli ili kuondoa hofu. Alisema neno moja jamani, tusitishane, tishane, tishane. Fanyeni nini? Kazi. Lakini fuateni taratibu za afya. Sasa kauli hii kuna wengine wameichukua tofauti kidogo. Wameona kama hajawa serious. Sema amina. Sisi sio America, sisi sio Ulaya. Amen. Watanzania wengi hapa ni day worker. Unaenda kufanya kazi ndio unarudi na mkate. Uwafungie watu wote ndani hapa. Watakula nini huko? Nazungumza na wewe sasa, urudi mpaka kwenye kijiji cha mama yako. Sema amina. Si ndivyo tulivyo hapo? Unaamka asubuhi, unaenda kwenye kazi, alafu jioni unarudi na mkate. Jioni unakula nyama. Haya ni kufungie wewe ukae ndani. Watu watavunja milango hapa. Ndio hiyo itatokea magomvi kama yanavyotokea kwenye nchi nyingine. Askari wanapiga watu njiani na wananchi nao wanapiga watu. Ile sio kwamba watu hawaiogopi corona, njaa. Hata hapa tuambie tufungie siku tatu tusitoke hapa. Kuna watu watatoka na sime hapa. Huyu anayefuga ng'ombe Simandilo umfungie. Ng'ombe watakula wapi? Mbuzi watakula. Sasa kuna watu wengine tafsiri hawazielewi. Sema amina. Hebu sema tafsiri. Tafsiri. Hebu sema tafsiri. Tafsiri. Na wengine wameshindwa kuelewa hilo. Na kuna jumuiya nyingine, vyombo vingine huko nje vimejaribu kuishutumu serikali ya wapi? Ya Tanzania, kana kwamba inatupa vyakula sisi. Hatuwezi kwenda kwa hofu zao. Sisi tutasimama jinsi tulivyo, sema amina. Amen. Na kuangalia nini la kufanya hasa kwenye kipindi kama hiki. Na ndio maana kiongozi wetu ambaye amepewa dhamana kwa wakati huu kuongoza, sema jamani, tusitishane. Tusifanye nini? Tusitishane. Na ni kweli, kwa sababu hofu ilikuwa kila sehemu. Kila sehemu ilikuwa ni nini? Hofu. Hata mtu akiumwa na malaria tu anajua niyo corona. Ikienda hivi na hivi, yani ilikuwa hali ngumu. Ukienda kwenye daladala ya kwanza, kila mmoja amejifunga boksi, yani hali ngumu. Alafu swala utaalamu aliyotolewa akisema, bwana, hofu tufanye nini? Kazi. Lakini lazima tufate kanuni za afya. Makigonjwa lenyewe hili hata huko linakowapiga, wanakazania kunawa, kutokusalimiana,
kutopigana maboso na kadhalika.